A landlord, yo. Kalfmobile.com. A landlord, yo. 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 Hai, kuni ujamaa wanahama saba. Hamekuwa kichwa ngumu. Hii ni mwezi ya tatu wa jalipa. Leo lazima nipeleke kwa polisi tudi. Hey, usikaribie siku bana landlord. Umenifika kwenye ko. Yes, yeah. Ingia. Kendi juni tu mse. Awali yaki. Nuri sana afande. Sasa nikuulize aje, wewe unaitwa nani? Bado mimi naitwa John Magerelei Makoa. Okay, sasa nataka nikuulize masema masida yangu kabla ya wewe amekuleta kwa station. Mimi afande nilikuwa nataka unisaidie kuandika OB. Kuna mtu tumesumbuana naye sana. Oh. Unataka kuandika OB? Sawa, unaitwa nani? Hapo kwa jina ni George Makirelei Makoa. Unaishi sehemu inaitwa Ramaran? Pale tu nini, pale Yudurai 45. Karibu na ile kona, karibu na pale kaa kwa ile kona ya kuteremka hivi down the street, hapo tu kando. Una samba? Samba ni yako au ni ya wazazi? Fandi, mimi mpaka title deed ndio ukitaka nikuoneshe nitakuonesha. Ni shamba ni yangu kabisa. Una mke? Aya bwana, sasa mtu mwenye maploti atakosa aje bibi na watoto afandi. Sasa the case you wanted to report it again? I go ni kuna rentals about nyumba saba. One, two, up to seven. Na hiyo ya saba ndio iko na shida. Oh, you have rentals. Ndio hiyo nakwambia, hiyo namba nyumba namba saba ndio iko na shida. Huyo mtu mwenye yako namba saba, mimi yeye kumuona sijawahi muona. I've never seen him. Sijui ni mwanaume, sijui ni mama, sijui ni nini. Na rent almost 3 months hajalipa. Uko na rentals? Wande si nimekwambia tu niko na rento saba. Kwa bruti niko na nyumba saba. Okay, umesema kuna mtu anakataa kulipa rent. Uko na rento za kama ngapi? Saba. Nyumba yenyewe unajua mgazi wa hapo ni nani? Wande mimi nimekwambia huyo mtu ya nyumba namba saba. Jezi kwambia ni mweusi, ni mwafrikano, ni mzungu, ni mwanaume, ni mwusijui. But mimi renti yangu lazima alipe. Hiyo nyumba tuenda kuweka kifuli. Umesema room ni namba saba? Na nikuulize aje mzee, hiyo rento yenye unasema, umesema hiyo ile saidi ya nini? Si wande nimekwambia iko pale Githurai. Isi pale down street. Ukipiga kona tatu hivi hapo karibu na kando, karibu pale na mwisho. Hapo tu kando. Oh, namba saba. Na nikuulize aje, wewe ni kiateka ama ni landlord? Aya bwana. Nimekuambia mimi ndio mwenye maploti. Hiyo ploti ni mimi namiliki. Hiyo yote. Mimi hende ni yolando, in fact hata sina kiateka. Mimi huu najikolektia rent. Uwe ni yolando. And hujui tenants wako? Wande sini, sasa ni kama, nimeshinda nimekuelezea namba saba, mimi sijawahi yona huo mtu. Nilisikia tu nyumba imeigiwa na mimi mwenyewe sijawahi yona huo mtu. Kwa sababu kila saa nikienda kuitisha rent hayuko. Mimi hata nashinda huo ni mwizi, nilivea nyumba ama ni nini.
Do you know number 7 hiyo yenye unasema ni nani inakaa? Wale mimi nimekuambia huyo mtu ya nyumba namba 7 hizi waambia ni mweusi, ni mwafrikano, ni mzungu, ni mwanaume, ni msijui. But mimi rent yangu lazima alipe. Hiyo nyumba tuenda kuweka kifuli. Sasa sikiza mzee nikuambie. Namba 7 si ya mtu mwingine, ni yangu. Yule ndio anaishi hapo pale ndani. Si ni nyumba zimekaa namna hii na namba 7 imeandikwa namba 7. Ndio umesema ulienda hapo asubuhi kuenda kucorrect rent, ukapata mtu ya yuko. Sasa utanipata hata kwa nyumba mzee na mimi niko kwa station. Mimi in fact mimi ndio niko on duty. Sasa huyu anakuja saa 5, mimi hadi mimi nilitoka 6. In fact hata si kulala huko kwa hiyo nyumba. Na unataka rent? Waje kutupima poa. Mimi ni fact nimekuwa on duty, so night shift mimi niko ninashinda hapa 24/7. Alafu una expect unipate huko nini kwa nyumba yako? Sasa fanya hivi. Wewe sikuje kuripoti serikali kwa serikali. Sasa hiyo rent kwa sababu umefanya makosa, hiyo rent utajilipa. Ndio utajua vile utafanya mzee. Hiyo kesi hata tumeshafunga. Hakuna vile naweza kusaidia wewe. Ni hai. Avande. Naona sasa hata kama mnasema serikali iko na mkono mrefu, utajua yangu ni nono afande. Utajua mimi ni mkamba. Mimi heri ni unakuja kuleta serikali kwa nyumba zangu. Suliana basi hiyo serikali ikupee nyumba. Wewe kama ukae huko kwa station kwa hiyo ofisi unalala hapa chini. Wewe unijui wewe. Wacha nitarudi kwa hiyo nyumba utajua ujui. Usikuje kuniruhusia mdomo. Nitaita hapa ningeprona atakuja ingisa wewe sasa. Fanya mstuli wewe toka hapa ni station. Kama ni rent ukipata mimi hiyo nyumba utakuja uniitishe. Toka. Wale wakati utapata hiyo kichwa yako shingo imependuka imeangalia saidi nyingine, mimi usiniulize, utajua mimi ni mkamba hivi. Afande.